leo, huku duka hilo likipata kuwazawadi washindi mbalimbali walioshiriki mashindano hayo. Katika kaunti ya Kisumu, mshindi aliyejinyakulia gari dogo Ellen Atieno alikuwa na furaha nyingi akisema alishtuka sana kuwa yeye ndiye mshindi wa gari. Alipongeza duka la Khetias kwa kutoa huduma nzuri kwa wateja wake na kutoa wito kwa wenyeji wa Kisumu kufika katika duka hilo na kununua bidhaa. Hata nilitoka hapa nikipita nikienda Kibuye niliona kama watu wamejaa hapa, lakini sikujua kitu itatokea mzuri. Lakini narudishia Mungu asante. Hizi zote Mungu ndiye amefanya. Mimi siwezi fanya, mimi ni binadamu tu. Lakini si kwa uwezo wa Mungu singepata hii kitu yenye nimepata hapa leo. Narudisha shukrani kwa watu wa Khetias. Narudisha shukrani sana. Kauli yake iliungwa mkono na washindi wengine walioshinda bodaboda wakisema mashindano hayo yalikuwa ya kweli na yalifanyika kwa njia ya haki na uwazi. It was like a shock to me. I was just called after lunch and it was a real shock. So I want to appreciate Katia Supermarket. I want to appreciate the employees. And all that I may say to everybody is that it is a real thing. Every time I come here to soap, I've been feeling those vouchers. Though I was not aware I can be a winner, but today I'm sure and I've proved it's true and fair. Kulingana na meneja msimamizi wa maduka ya Khetias Frederick Ocheng, alisema mashindano hayo yalianza mwezi Septemba mwaka jana na kukamilika mwezi huu wa pili. Wengi wanasema tayari msajua mshindi, lakini nilikaa kwamba na nimefurahia sababu mshindi amechaguliwa na mtu wa Kisumu ambaye alikuja akachagua. Sio sisi watu wa Khetias tunajua mshindi alikuwa nani. Na hivyo ndio tuwa tunafanya kila mahali. Na nimefurahia ile tumefanya kwa upole. Hakuna kitu imetokea vibaya. Na tulikuwa na serikali ambayo wamesimamia watu wa betting control kuconfirm kwamba ambayo tuliandika pale, kitu ambayo tuliomba kuja kufanya imefanyika kwa njia ya haki na njia ya ukweli. Alisema wanalenga kuzidi kuwafurahisha wateja wao, huku akitoa wito kwa wakazi kutodharau mashindano ya Khetias.